majina naitwa Tobias Mayela. Unaitwa? Tobias Mayela. Sawa sawa. Nini Mungu amekufanyia kwenye madhabahu? Mungu amenifanyia mambo makubwa baada ya kuwa nimekaa katika mji wangu na mganga wa kienyeji takriban mwaka mmoja. Nikiamini kwamba atakuwa ni suluhu ya mambo yangu ambayo yalikuwa yakinikwaza ya kimaisha. Yaani mganga alikuwa anakutibu. Alikuwa ananitibu. Ukamleta mpaka nyumbani. Mpaka nyumbani kamkatia na eneo akakaa pale. Wewe. Ndio. Aise. Mganga yule alinishauri nijenge madhabahu kwa ajili ya kuienzi mizimu. Aise. Nilijenga madhabahu ile, nikawa nafanya vile lakini mambo hayakubadilika. Nilipatwa na hasira baada ya kuona mganga nimemkaribisha mambo yangu hayaendi vizuri. Nilitamani kumtoa pale ila niliogopa kwamba atanifanyia mambo mabaya. Ila siku moja nikisikiliza redio ndipo niliposikia kanisa hili watu wakishuhudia mambo makubwa Mungu anayowatendea. Ndipo tulipoanza kuhudhuria hapa. Siku kuna siku tulikuja hapa, ilikuwa ni siku ya kukanyaga kitambaa cha kijani. Tulikanyaga kitambaa kile na tukaendelea kuwa katika maombi. Kiukweli ninachostaajabu na kushangaa ni kwamba mama yule amekwisha ondoka pale, hayupo tena. Ulimfukuza? Sikumfukuza yeye mwenyewe, kwa hiari yake aliondoka. Japo na aliondoka, maneno aliyokuwa ameacha kwa watu ni kwamba tumekuwa baada ya kuwa tumekuja katika kanisa hili, japo yeye hakujua kwamba sisi tumeanza kuja katika kanisa hili. Mambo yake alianza kubadilika na kuanza kuzusha maneno kwa watu kwamba mama yule tunamfanyia uchawi na mambo yake ameshindwa kwenda. Amen. Kwa hiyo sasa ile madhabahu ipo, ile madhabahu. Madhabahu ile ambayo nilijenga mimi binafsi niliibomoa na mpaka sasa nimekwisha kuibomoa. Ila madhabahu zilizobaki ni zile za kwake alizokuwa amejenga katika kile kinaero alichokuwa nimempa. Unaishi wapi? Naishi Misungwi. Unaona maneno haya. Yaani ameona kabisa mganga amlete nyumbani, apige kambi, atengeneze madhabahu. Lakini hamna kitu yoyote. Sasa una nini ambacho unaishi au unaamini Mungu atafanya kwenye madhabahu au umeona dalili? Naam. Hapa kanisani umeona nini ambacho kipo hapa sasa? Yaani umeguswa na nini? Kilichonigusa hapa ni kwamba Mungu yupo. Ukiamini anakutoa katika shida. Pige Yesu makofi. Mganga amekimbia katika jina la Yesu, asirudi tena. Tunatangaza uponyaji juu yako kuanzia leo. Wewe na huyu nani, ni mke wako? Wewe na mke wako mpokee uponyaji. Sema amina. Kwa jina naitwa Amina. Shika tumbo la mke wako mara moja. Sema amina. Amina. Shika tumbo la mke wako. Sema funguka. Funguka. Eh? Hebu angalia tumbo la mke wako. Funguka. Nipulize tumbo la mke wako. Puliza tumbo la mke wako. Tena. Usifanye utani ndugu. Unaona? Unaona? Haya mwachi. Kaanguka naye. That is the anointing of Shay Jesus. Eti. Unasema? Tumekuleta. Kwani wewe nani? Makata. Kazi yako nini makata? Nimetuma kumaliza huyo mje. Umetuma? Mungu akuteketeza huyo. Sikia makata huyo, ametuma kumaliza mji. Na tumboni umeweka nini? Tumboni. Uvimbe. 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 Uvimbe umekaa kwa muda gani? Eti tumboni umeweka nini? Mkeangu. Umeweka? Ni mke wako? Anasema tumbo ameweka uvimbe. Na mimi nilipokuwa napiga x-ray za kiroho, nikaona hapo kwenye tumbo hapo kuna shida. Rusha, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema makata tunakukata kwa jina la Yesu. Sema makata tunakukata kwa upanga wa Yesu. Kata!
Makata ninaku kata kwa upanga wa Yesu. Anguka chini. Isalimishi, anguka chini. Chini. Kila goti lita pigwa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe awe. Unaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hakuna Mungu kama wewe Shama. Unaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hallelujah. Sogea hapa vizuri. Shika tumbo lako. Eti tumbo lako lina nini? Umesema kwamba wewe ni makata. Wewe ni makata kweli? Unaitwa nani wewe? Amina. Unaitwa nani wewe? Amina Cosmas. Sio makata? Umesema wewe ni makata. Alafu umesema eti tumbo ni kwako na uvimbe. Ni ukweli una uvimbe? Eh? Hapana. Tumbo lako lina nini? Sina kitu chochote. Una kitu chochote? Ndio. Una watoto wangapi? Watatu. Watatu. Yeah. Okay, tumuulize mume wako ngoja. Mwinue mume wako amelala hapo chikaanguka. Eti. Mke wako ana shida gani? Mbona umeanguka? Nini kimekuangusha? Sijajua kwa kweli kilicho nidondosha. Nafikiri ni nguvu ya Mungu. Nini kinakuangusha? Muinue. Eti nini kinakuangusha? Ndugu, sijajua kinachoniangusha. Ila nahisi labda ni nguvu ya Mungu. Unahisi? Ninaona ni nguvu ya Mungu inapambana na mimi. Anaishi huyo. Anaishi. Hapo anaishi eh? Eti anaishi. Anahisi nguvu ya Mungu. Eti mizimu mmemfanyaje? Mizimu mlete. Bado muda wangu hujafika. Eti njoo fungua macho yako, ndio unapona, sio unahisi. Hii ndio nguvu zaidi ya nguvu ya ule mganga aliyekimbia. Sawa. Njoo. Mke wako ana shida kwenye tumbo ile.